you can take. Karibu sana, we are bringing in the governor of Makueni County, Mheshimiwa Mutula Kilonzo Jr. na familia yake. Anachukua taking a lap of honor. A lap of honor. There comes our governor, His Excellency Mutula Kilonzo Jr. Tumsalimie kwa vivijo vyote vile na nani tunaweza. Anazunguka akiwasalimia. His Excellency Mutula Kilonzo Jr. akiambatana na the first lady of Makueni. Leo hapo wamefika. Wanawasalimia. Members of the Makueni